Kati kanjugira kwa kumpaka iza masomero. Jutu wabade wanu kurubiri, tuwalabia kwa kukutimu. Yuzo kutala kumagoro na ikali ilakali ifana nyebitono tono. Nagiza kwa kukurango kufuna. Of course nga timu ya banafa abachwa kuvali na mungona ya kubidwa gozade musambu kuwelele. Magoro nzo kutagafuna kuba kade kanku wasa ganyi zao. Rina toku wasa ganyi vila la EVM zanyo. Nengo kutuwa izamu, batu batadoko mtindo kwa chikechi wa gulonyo banafa pa Uganda matters. Baba kubie gozade musambu kuwelele. Timu esu sendo Zambia fayo Lubaga muno. Okubanti joku ita mkonga ya te private school. Nejana ita mpakazi na wezi. Yata doko kuba miembera. Nengo bumanyi timu nge kusinga muko kumanyi. Batu ya bafubuka. Watado kwa mtindo kwa chikecha wanyini wakubagoza ade musambu. Timu eneteni kwa msaji oligo baita kawoya Sowedi. Nga kwa nani mtebisha fika. Mtebisha fika uye head. Ate uli Sowedi. Kutumai go kipa coach. Abagiza kwa kuyamba kwa timu ene ya Lubaga Uganda Matters. Badabinga utika kwa mtindo kwa chikecha wakulonyo. Mlalo guwa wadogo wade guwa gombe. Guwa wade 0-0 ne gombe. Nge samali lubi di sekendo siku mtisawe cho. Ate na jikoma uko na kuruwa. Ero tukeno kula bida Uganda Matters. Nge tukane lubiri mpila kundoza tukwa manyo. Walie mengu saa munana. Then mengo just samba timu ya gombe. Kusazi jia kubeira kumi, abana asubula mwiteo kwa liye mengo, secondary school wa jia kubeira mpire jo. Mpaka zino, zima nkiduanga Lubaga district zono qualifiers. In fact, zima tekateka ugena mu region, atijiba jia kubeira kwa ule kede kuna nationals, zina vila masaka, zizio kubeira nationals. Fair sazu zijia kubeira walibu kedia, na chiba gamba kwa kujibu vude kukaucho vrava, bali mkuteka tekano kuyote visa vienja urenyo. Then, Central College yerimu kawempe ya Rugutemunga Highland SS bakuba goza adibili kuwelele. Wakiso sentiments extend of course. Echeji sankuri. Yano labia kukuba itionge. Kuba 13 kuwelele. Kuba timba jita Britamika High School. Baba kute gozi 13 kuwelele. Sine tibomo pira. Then tuwa kukombozi gemo yoku wede. Smarks. Ebanda faba sentiments extend. Bakuba gozi 10. Bakuba timba jita Christ the King. Baji kubi goza adibili 10 kuwelele. Na kajansi ni kubwa gozi bili kuwele ni kubwa Bishop Mazoridi, then Kingsway, ya lugude mu Christ the King, ya kubwa gole mkuwele. So jita ambula, nabe mitiana nabe yukunga baku samba, badamu kukuna kulukuna, rojante jia kubwa Monsike, Bubende, kuda district zili Monsike, chenjo gao tuwa izamu, ya tuja kongelo kuwa kwa update sezo, wana batu gobele ya mumbele, na yu, nabe yu bitegele bulu njinyo mkwano guanga. Nenga, USA, obayi Uganda Secondary Schools Sports Association, Federation yeye yobata nisu kuteka teka wane wali okulanga ulichimuchitambula bulungi nyo maridadi sana mpakezo ezama somero zitambulira ddala kale.